Ni wawe tayari. Tafadhali mungekuja tu ndio tumalize mara moja. Asante sana Governor. Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Deputy President wetu Rigathi Gachagua, wafanyikazi wote wa serikali ambayo wako hapa pamoja nasi, wabunge wenzangu, governors ambayo wako hapa, nachukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Narok North. Mimi ndio mbunge wa hapa na nasema Mheshimiwa Rais, karibu, karibu Narok North. Najua tulikutana bunge na kuna jambo uliniambia. Sikuchukua hiyo jambo kwa urahisi. Hakuna pahali ninafanya public participation. Na siulizi, niliambiwa vipo, mnasema nini? Narok North iko sawa, Mheshimiwa Rais, chukua hiyo kutoka kwangu, na hata kama kulikuwa ewe, na tunakukaribisha Narok North. Tuna tena, hata nanyenyekea na kusema asanti. Ukaniambia wewe mama Pareyo, enda tafuta kiwanja ya kuweka technical school. Nimepata uwanja. Ile ombi yangu tu moja. Mimi ndio niko na constituency kubwa. Niko na sub counties mbili. Niko na central na niko na north. Sasa hii moja nikisema ni hapa, wale watoto wengine wanalia. Nipe ya pili. Ndio naomba kwa kunyenyekea. Asante. Sitasema hiyo ingine ya maendeleo. Najua unajua na unaelewa Narok North iko aje, lakini napatia jukumu gavana na naomba kwa kunyenyekea viongozi wa Narok North, usikie kutoka kwao midomo yao ili tupate kutembea tukiwa kitu moja. Sisi tunaamini uongozi wako na anasema asanti tena, tulikuwa pamoja ile siku tulianza. Hatujawahi wachana. Hata sasa tutatembea pamoja. Nasema asanti na ubarikiwe na ni asanti. Asanti, asanti mami. Ken Aramat, tafadhali. Harakisha. Na Sangok, aja hapa. Kitilai, akuja hapa. Tongoyo, wakuja hapa. Tafadhali ni kujeni hapa ndiyo tumalise hii maneno. Your Excellency, rafiki wetu mkubwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Naibu wa Rais, rafiki wangu 50-50, nafikiri bado tunaelewana kwa hiyo 50-50, all protocol observed. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi kabisa, mimi nasema karibu Narok, karibu sana Narok, wewe ni mtu wa dunia hii. Na niko na mbili ambayo hainge ngoja